Sikukuu za Pasaka zimeanza. Wakristo ulimwenguni hukumbuka kufa na kufuka kwa Bwana Yesu. Wanafunzi wa chuo cha afya KCMC wamekuwa na haya machache juu ya kusherehekea kwao sikukuu hii. Of course kiukweli sina makuu, lakini Pasaka hii I think I have to wish my mother. She will be the first one to call. I'll wish her happy Easter. Nitamtumia at least na kaela kidogo ka soda. Yeah, I think the rest minimum on a choir. Kwa hiyo afkama na choir huwa tuna tabia kuwa na kasherehe kipindi cha Pasaka. Kwa hiyo like it's food na mvinyo na stories and games. I think it will be a fun night. Yeah. Mimi kama muumini wa Kikristo katika siku ya Pasaka ambayo tunakumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo, tunasherehekea tukiamini kwamba Yesu Kristo alikuja duniani na alizaliwa kwanza, akateswa, akazikwa, afu baada ya kufufuka. Kwa hiyo na pia tunaamini kwamba Yesu Kristo ndiye mkombozi wa ulimwengu, kwa sababu Biblia kwamba Yesu ndiye alikuja kwa ajili ya kuokoa wanadamu na kwa sawa. Kwa tunaamini na tunasherehekea kuonyesha kwamba Yesu Kristo alishinda mauti, na hiyo ni ishara ya ushindi ya kwamba kazi ambayo alikuja kuifanya ya kumkomboa mwanadamu ikamilika baada ya kupanda akapaa mbinguni. Kwa hiyo tunafurahia sana sisi kama Kristo. Tunashukuru sana. Pasaka hii Wakristo wote tunakumbushwa kutenda matendo yaliyo mema, kwa sababu Kristo alikuja kufa kwa ajili yetu tungaliwa dhambi. Kwa hiyo tunapofuka naye tuna ushindi ya kwamba tumeishinda dhambi, tumeshinda mauti. Kwa hiyo tunatakiwa kuyatenda yale yaliyo mema, kwa sababu mwanzilishi wetu alishayashinda yote. Kwa hiyo Wakristo wote tunapaswa kuyatenda yale yaliyo mema, tukikumbuka ya kwamba Kristo Yesu amekufa kwa ajili yetu na tu hai katika Kristo Yesu. Tunatembea katika na kukumbushana jinsi ya kuishi katika yale maisha matakatifu ambayo Biblia inatuongoza, na sababu kamili ya Yesu kufa msalabani ni ili sisi tukombolewe na tuziache dhambi. Kwa ni kipindi ambacho tunakumbushana maisha ya Ukristo na utakatifu ili tuweze kufika mbinguni. Kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu sisi wote, na ni neema na ni mapenzi yake yeye sisi wote tuweze kupata kuokolewa. Kwa hiyo sisi kama wapendwa inabidi tukae chini na tuitafakari na tuendelee kuikumbuka hii siku ya Pasaka. Mimi kama muumini wa Kristo nitasherehekea Pasaka hii kwanza kwa kwenda ibadani asubuhi. Baada ya hapo nitaungana na ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kusherehekea na kufurahi kwa pamoja. Kwa kusema hayo, tunapenda kuwatakia kila laheri wanafunzi wote katika siku hizi za Pasaka.